Nabi ni katika Israeli, Nabi wa Mungu kweli. Nenda hivi sasa kwake Mungu, hakika atakuponya. Naamani, naamani, oga kwenye mtutopa. Kasaba jaribu leo hii, na utajua Yehova ni mkuu. Ni mkuu, naamani, naamani. Shujaa, jemedari wa jeshi, alipiga na vita vingi, daima alishinda, aliyeongoza jeshi lote, aliheshimiwa, lakini la kusikitisha, alikuwa na ukoma, lakini la kusikitisha, alikuwa na ukoma. Dum, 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 dum. Sasa kwa Mungu tunakuomba usisite.
na utashuhudia. Uoge kwenye damu ya Yesu, nawe utapona. Maradhi ya mwili na roho, hivi leo yatakwisha. Maradhi ya mwili na roho, hivi leo yatakwisha. Dum, dum, dum. Thank you.